Watu mnajua ni aje? Happy bad day. Happy bad day. Jiwa kali, happy bad day. Chinja mbuzi alafu mbuzi lieme, upike na sembe, hauna mchele na utakuwa mbele. Na kumbuka leo ni siku ya launching ya album ya Jiwa Kali. Nami Steve Simple Boy nitakuwa pale mbele nikisema vijana tuache miadarati. Na sipoacha miadarati utapata viboko na itaingia kwa brain. Au sio? Ndio manake.